Kilap Gobel. Sisi Moe. Sisi Moe. Sampai sapu. Wajung le. Untuk sapu. Wah, siapa cuma pintu si ya. Kita ngomong gini. Kayak usah. Ini di baluan. Apa apa. Mau usah. Gue ini orang ini cakap marah. Kau selalu tu, kamarada, sama komret, dia fikir waktu pada kesikana, nintu, kau nintu aku dengan masyarakat. Ini gue tu dikata singgirima, ini ada si kata yang kuhanda, masyarakat. Terutama apa dia yang sini kau selalu yang sama-sama pintu si pekiaki. Aku apa, kau selalu yang sudah yang kiyote, walau mampu aki. Sebab ya cuma pinusi untuk disaidie cara kerjanya jiwa dan jini nak dia berusaha lagi. Kemarin, aku es itu asisi pasaran tu yang dia yoce piares ada yang semua apa, aku ombak pura, aku yang berdoa cuma jauh pisani, aku jadi asisi. Bila sima tu nama tu sahih, tu mahiri. Mtu mwenye kujiweza kuzungumza, anaweza kujenga hoja, anaweza kuhoji na kuzungumza shida na matatizo mbalimbali ya watu wa Kigoma mjini. Miongoni mwa watu 43, mtu mwenye uwezo huo ni Barwana Abdalla Lusa. Nasema hivyo kwa kifua kipana, kwa nguvu nyingi, nikijiamini, nina uwezo mkubwa, na wao wapinzani wanajua kwamba nadhani Barwana yuko kwenye kinyang'anyiro, basi hiyo itakuwa pepo. Naomba kura zenu ili tuweze kuteketeza, kuondoa kabisa shughuli zote za upinzani kwenye jimbo la Kigoma mjini. Wao wenyewe wana hofu na kuanza kuchukua hatua za kuongoza. Sasa tunamtaka mtu ambaye anajiamini, hatuhitaji kuwa na jik wala sabuni ya kwanji wala homo kuma kumtakasa mtu jukwaani. Tunataka mtu tayari yeye mwenyewe ni safi, anasimama pale tayari yuko pale, watu wote wanamjua na wanaweza kusema huyu ni mtu sahihi. Mtu huyo ni Barwana Abdalla Lusa, kamarada, atakufaa wewe na maisha yako. Ukinipa kura mimi, hujanisaidia. Ukinipa kura mimi, umesaidia maisha yako na mji wetu, lakini zaidi ya yote utakuwa umesaidia sisi. Sisi tunahitaji heshima inayostahili. Jimbo hili la Kigoma mjini limeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuleta uhuru wa nchi hii. Niseme kwa muda umekwisha, tafadhali naomba uombe kura. Kura ni kusema, naomba maswali. Naomba kumuulia swali mgombea namba 22. Kigoma kuna vipaji vingi sana vya sanaa ikiwemo mwimbaji, mcheza mpira na kazi mbalimbali wa michezo ya kuigiza. Je, yeye kama Barwana Lusa ana mpango gani atakapokuwa amepata fursa ya kuwakilisha jimbo la Kigoma kuwasaidia vijana? Atawasaidiaje vijana kuondokana na ajira nyingi ambazo zimewakanda Kigoma bajeti? Ana uwezo gani wa kuongeza ajira katika mipengo mitatu ambapo nimetaja? Naomba hapa Kigoma mjini, ni kweli sio Kigoma mjini peke yake, ni Kigoma nzima inatapakaa vipaji vya namna mbalimbali, watoto, watu wazima ambao wanahitaji kuendelezwa. Kwa kweli maswali yako nilijibu kwa haraka, tupatikie maswali mengine tujenge hoja hapa. Ni kwamba vipaji vya watoto wa Kigoma mjini vimekosa watu wa kuviendeleza, kwa sababu tumekosa msingi imara wa kujua kuthamini na kuitengenezea mazingira. Mimi nikipata ridhaa hii ya mkutano huu na uteuzi kutoka vikao vya juu vya uteuzi, nitakachokifanya ni kama upele umekuwa umepata mkunaji. Nasema hivi kwa sababu mwaka 2016 nikiwa meneja wa Azam Sports kwa maana ya Azam TV, tulitoa mradi wa kuendeleza vituo vinane vya michezo kote nchini, miongoni mwao ilikuwa Kigoma. Nikatoa mimi
kama hapa tunashuhudia kuongea safari kwa wengine. Nikatoa kituo cha Kigoma na kipendekeza na nikakikabidhi kwa watu wa TFF pamoja na mbunge wa jimbo hili. Sitaje jina lake. Ili waweze kuandaa namna nzuri ya kuendesha kituo cha kutangaza safari watoto hapa Kigoma. Lakini bahati mbaya alikuja Kigoma na mpango huo, akaja kutangaza yeye atatengeneza kituo kikubwa cha michezo kama cha Barcelona pale Community Center. Nilisikia hiyo nikasema mradi umekufa kwa sababu atakujifurahisha kisiasa. Nikasema huu umekufa. Sasa sikuamua watu wa Kigoma. Maana ndio naomba dakika za kujibu maswali zisiwe ndefu kuliko zile za kujieleza. Nimalizie hapo. Maana ni kwamba mimi ndiye nahusika na masuala ya michezo wa Azam TV na kituo hicho sasa sio kijenga mimi. Nikipata ndaa yenu nitashirikiana na halmashauri ya manispaa pamoja na wadau wengine ambao nawafahamu mimi au walikuwa na plan tuanzishe kituo hicho cha sawa sawa. Na kituo hicho cha mchezo kwa mchezo wa soka peke yake. Michezo mingi ili Kigoma iwakilishe Tanzania kwenye michezo ya Olympic na michezo mingine mikubwa ya kidunia. Swali la pili. La tatu. Hapana, sasa wajumbe naomba tufanye fujo. Wala tusiwe mamluki wa wagombea ili wagombea ya mashabiki bado anuuza. Wabunge wengi tumepata kuchagua jimbo la Kigoma mjini. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, baada ya kuteua wanatuachia jimbo letu wanakwenda kuishi Dar es Salaam. Wewe kama baba anuuza au mgombea wa jimbo la Kigoma mjini, ukimteua utaendelea kuwepo hapa Kigoma au utakuwa kama waliopita. Wengi ambao hawatimizi majukumu yao. Mimi kwetu ni Kasimilima, mtaa wa Kifaridi, lakini nimejenga Masenga. Ukifika kwa Kidadaa pale, uliza nyumbani kwa barua nimeuza utaletwa. Lakini mbali ya hayo, nataka kuonyesha uzalendo kwa mji wangu wa Kigoma. Watu wengi wanaoishi huko miji mikubwa wamekuwa wakipeleka hata watoto wao kwenye shule nyingine. Wenye uwezo uwezo ni hana angalau kuna wasiwani kama ya kwangu na wengine. Wanapeleka Arusha, Nairobi, Mbeya kwenye shule nzuri. Kigoma hapa kuna shule zimeanza kuwepo. Ninaomba mimi kuswali na leo najibu na nani mwenyekiti. Watoto wangu wawili wanasoma hapa Kigoma kwa miaka mitatu sasa wapo hapa. Maisha yangu yako hapa na tutaniona hapa kuanzia hivi tuniona mpaka leo na kesho na kesho kutwa. Asante swali la tatu. Na mwisho. Haya, nashukuru sana.